Kwa jina naitwa Isabella Mwampamba, balozi wa utalii Tanzania. Siku ya leo niko na grupu la watoto walioshinda katika mashindano ya East Africa Sports Challenge, na leo tuko tunaelekea kutembelea hifadhi ya taifa ya Rubondo. Kwa hiyo on the way tukaona tutembelee Geita Airport. Tunashukuru sana na tulipofika hapo watoto wengi wala especially kutoka Arusha hawajui kuna miti ya maembe. Ni wamewahi kuona lakini kuyatungua na kupanda juu na kutingisha. Kwa hiyo imekuwa ni fun. Cheers.